Habarini za wakati huu. Kama ndio mara yako kwanza kutembelea channel hii ya Wanted Life Marketing, basi hakikisha hapo chini umesubscribe, lakini pia umebonyeza button ya alama ya kengele ili wa kwanza kupata video mpya kila nitakapo upload kwenye channel hii. Katika video hii nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutumia button za subscribe kwenye video zako unazohitaji kupost YouTube. Button ya subscribe, button za like, utazipata wapi na utazitengeneza vipi ili uweze kuzitumia kwenye video yako. Kitu cha kwanza kabisa lazima uweze kujua hizo button utazipata wapi. Kuna sehemu tofauti ambako unaweza kuzipata button. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo unaweza kuipata hizo button za subscribe ni kwenye YouTube. Kwa hiyo utaingia kwenye mtandao wa YouTube kama kawaida ili uweze kwenda kuzidownload. Kwa hiyo ukifika kwenye YouTube hapa uta search hapo, utaandika subscribe button green screen. Unaiona hii hapa, na walio wengi wanaandika kabisa no copyright, maana yake una uwezo wa kuitumia. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, sawa, ziko mbalimbali, ziko nyingi sana. Kwa unaweza kaingia huku ukadownload unayohitaji, mwisho siku ukaja kueditia kwenye video yako. Sehemu ya pili unapoweza kuzipata hizi button ni kwenye site za kudownload video bure. Kuna site nyingi, nadhani nitakuandalia video nyingine ikizielezea site moja baada nyingine, lakini kwa mfano mimi site ambayo wanaitumia mara nyingi ni site ya pexels.com. Kwa hiyo utaingia kwenye Google, utaenda kuisearch hiyo site. Pexels hapa .com. Njia hapo uta search. Andika subscribe green screen. Zipo site nyingi, ila hii ni moja tu ambayo mara nyingi sana mimi napenda kutumia. Kwa utakuja kwenye videos hapo, kuna site nyingine Pixabay, Videvo na kadhalika. Kuna hizi hapa ambazo za kulipia, utaamua wewe mwenyewe kwenye stock hapo. Nyingine hizi hapa unaziona? Zote hizi ni za subscribe. Nyingine hii hapo, unaweza kaingia huko ukazipata. Sehemu ya tatu kwenye editing application ambazo tunazitumia hasa kwa watumiaji wa simu, kuna application kama KineMaster, kuna kama CapCut. Sasa mimi nitakutolea mfano rahisi tu kwenye hii application ya KineMaster ili uweze kujua hizo subscribe button unazipata vipi. Kwa hiyo sehemu ya tatu utabonyeza penye layer pale unapokuwa unafanya kazi yako, na kama haujui jinsi ya kutumia application ya KineMaster, kuna link nimewekea hapo chini ikielezea jinsi gani unaweza kutengeneza tangazo la video kupitia KineMaster. Utaweza kujua hizi features zinatumika vipi, layer, media, audio, recording na nyingine. Utakuja hapa kwenye sticker. Ya kwenye sticker hapa utakutana na hizo button kwenye SNS icon. Unaona? Kuna button hapa subscribe. Unaona? Hii hapa. Na hii ya share. Kuna hii hapa ya kengele ikiwa peke yake. Ipo nyingine ya like, subscribe na kengele. Kwa hizi hazina sauti, unaweza kama pengine uedit wewe mwenyewe kwa sound effect. Sasa hizi button za hapa kwenye sticker, kama ndo mara yako ya kwanza kutumia application, hauwezi kuziona. Kwa hiyo utakachotakiwa ufanye, uimark hii SNS icons. Ukishaimark kwamba ndio jina lake, unakuja hapa kwenye icon ya kaka nyumba, maana yake shop. Hili ni duka la KineMaster, huko ndo utakuwa na uwezo kuzidownload. Labda nikuonyeshe, unafungua hivyo. Ni KineMaster City Store hiyo. Utakuja sehemu pa sticker hapa.
na baada hapo utasearch hapo SNS, au lakini pia unaweza kuwa unaendelea kuscroll mpaka utakapoiona. Nadhani utajaribu kwa muda wako. Lakini pia sehemu pengine ni kwenye videos hapa kwenye Master Asset Store. Utabonyeza kwenye videos hapa. Utakuja sehemu ilipoandikwa green screen hapa, na utaweza kuiona au kuzisearch hizo subscribe button. Usipoziona hapo, basi utaangalia zile sehemu nyingine mbili nilizokuelezea. Sehemu ya 4 na mwisho, kwa kukurahisishia kwa wewe unanifuatilia na umeamua kutazama video hii, ninazo mimi mwenyewe hapa. Nina subscribe button kama 20 hizi hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia ujumbe wa WhatsApp kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako, na mwisho wa siku nikakutumia hizi button kwenye WhatsApp yako. Lakini pia unaona zipo nyingi sana, ni bei 20. Lakini pia hizi button zote ili uweze kuzipata, nimekuwekea link hapo chini kwenye description. Imeandikwa YouTube subscribe button green screen. Unaweza kaifungua hiyo link, utakuja kuweza kuzidownload hizi button, mwisho wa siku kuzitumia kwenye video zako. Sasa utazitumia vipi? Kuna kitu tunakiita green screen. Green screen effect ni ile effect ambayo inatumika kutengeneza kitu fulani kikiwa katika mazingira fulani, ili kije kiweze kuja kuonekana katika mazingira mengine. Ndio anatumia kutengeneza kwenye movies, kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata hizi button za subscribe mara nyingi tunazitumia katika mfumo wa green screen. Nadhani kuna video ambayo nimeelezea kwa undani kabisa, kama unavyoiona hiyo hapo. Pia nimeweka link kwenye description hapo chini. Utajifunza jinsi gani hizi green screen zinavyotengenezwa na zinavyotumika. Kwa hiyo baada ya kuwa umesha download zile button yako ya subscribe ukiwa katika ile green screen, utakuja sehemu penye layer ndani ya video yako. Kwa hiyo utakuwa una play pale utakapokuwa umeongea, labda usisahau kusubscribe, ndio unakuja unabonyeza penye layer hapo, unaichukua button yako ili ile kengele iweze kusikika. Kwa sababu kuna button zinakuwa zina kengele moja kwa moja, nyingine hazina. Kwa hiyo unaweza kaamua ambazo hazina pengine ueditie kwenye kengele ambayo unahitaji na kadhalika. Kwa mimi nitachukua button hiyo hapo. Lakini pia unaweza baada kuchukua button utashusha chini hapo, na baada hapo kwenye video yako utapanda upande huu wa kushoto, baada kushika ile yako utabonyeza sehemu ilipoandikwa chroma key. Utaenable, utawasha, na kuna hiyo rangi ya kijani. Kwa hiyo play video yako hapa, bani ile sticker. Kuna waambia watu usisahau kusubscribe hapa. Nadhani umeelewa sasa jinsi ya kuitumia hii button. Ila kikubwa tu unapokuwa unaiweka kama ina sauti hivi, ndio ukishika hii button unakuja sehemu palipoandikwa mixer, alafu unapunguza sauti ili maneno yako yaweze kusikika wakati unapokuwa unaongea. Unaweza kuweka pengine kwenye 25 au 30 hapo. Na kwa sikiki kwa kelele sana, mpaka mtu anashtuka. Unaona? Lakini pia unaweza kama wewe unatumia kuedit kwenye CapCut, kuna hii video niliyokuambia ya jinsi ya kutengeneza green screen, itakusaidia. Utaona jinsi gani unaweza kuitoa hii rangi ya kijani iliyopo nyuma ya hii button. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umepata kitu. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kujifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na mambo ya kuedit video kwenye simu, basi hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kila nikiupload kwenye channel hii. See you.